Mungu alivyosema kwamba wala usizitumainie akili zako mwenyewe, hakuwa na maanisha kwamba usitumie akili zako. Ndio maana kuna lile neno limesema akili zako mwenyewe, akimaanisha kwamba unapofanya jambo hapo, unapotaka kuamua jambo, ni lazima akili yako na akili ya Mungu vihusike. Usimweke Mungu pembeni ukamwambia Mungu, sasa mtulia kwanza hapa, ili jambo nalimudu mwenyewe. Hapana. Ili jambo liweze kwenda vizuri na liweze kukaa vizuri, ni muhimu akili yako kwa kumshirikisha Mungu iweze kuhusika hapo. Kila kitu lazima kitakwenda vizuri. Kwa hiyo ndoa bila Mungu ni changamoto. Kwa sababu usituone tunacheka tunafurahi, haimaanishi kwamba hatugombani, hatukwaruzani. As long as sisi ni binadamu, tunao utashi. Mimi nimetokea huko mbali Sumbawanga huko, huyu ametokea huko ana mambo yake, mimi na mambo yangu. Tukiingia hapo ndani, nini litatokea hapo? Na kuishi pamoja means that ni bondi inaanza. Sasa mpaka mje kuwa hivi sio jambo la mara moja, kwa sababu huyu alikuwa anakaa mwenyewe, mimi nilikuwa nakaa mwenyewe. Nilikuwa na ya kwangu, alikuwa na ya kwake. Kwa hiyo ni lazima itatake time mpaka mje kukaa sawa. Na haimaanishi mkikaa sawa hamtapishana. Kupishana kupo, lakini mnawezaje kutatua hapo? Mungu lazima ahusike. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ieleweke, ndoa bila Mungu ni bure.